Sikiza haya, narudi baadaye. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya. Swali yenye tunakujenga street kuuliza Ruto tu kitu moja. Vile tulielewana, ulifanya. Na vile unafanya, tulielewana. Hiyo tu. Hapo pa nimemalizia iko sawa. Yani hatukujangi vita. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. It's about to go down. I want to clarify, make it very clear that I am the supervisor that the president was talking about yesterday. The implementation of the MOU. I wrote it, I know it by hand. He didn't read it because I'm the one who took it to him. He didn't read it. So I am the one who will supervise the implementation of that MOU, and I was made supervisor by my boss, Raila Amolo Odinga. If you want him to fire me as a supervisor, you talk to him. He's in Bondo. Naam, karibu tena. Ngoja sasa nikupitishe kwenye ripoti ya uongo wa hizi ajenda 10 iliyozinduliwa juzi tu na akina Sifuna. Tunaenda hatua kwa hatua kwa sababu hizi vitu lazima tukue nazo kwa sada za mikono yetu. Najua uliona wakilishaji wote wa timu sisi ndio Sifuna, na hawaelewa kwamba ndio viongozi wetu, na nataka mniambie ni nani aliyevutia zaidi kimawazo, kwani kila mtu pale mimi niliyemuona alikuwa na makobora ya kwake, yani mabombshell ya ajabu. Twende namba 1. Utekelezaji kamili wa ripoti ya NADCO. Bila shaka hiyo tunampa Bwana Zakayo 0. Hakuna kitu. Niambie kwa nini hata tulikuwa na gavana mzima akiomba maoni kutoka kwa rais kuhusu sheria hiyo ya kijinsia, kwa sababu bila shaka watafanya hivyo. Pia nitakupa mfano mwingine. Je, unajua CS wa jinsia ni nani? Unajua alipataje nafasi yake? Je, unajua ni kwa sababu mumewe alifariki na walikuwa zile za woshe shikilia hapa? Anafanya program gani? Je, kuna fedha katika wizara hiyo? No, hapana. Na tunawaruhusu wanawake na wasichana kupitia mengi machungu zaidi katika nchi hii. Sahi hata nasikia wanataka kuongeza bei ya sanitary towels. Yaani vitu ambavyo tunatumia kila siku, vitu ambavyo vinapaswa kuwa free katika nchi hii, na ilhali kondom za bure serikali inatoa kwa wanaume. Kwa nini tusiwe na pads za kujistiri za bure kwa wanawake? Heshimuni dignity ya mtoto wa kike kwa hii nchi. Kwa hivyo, ninapowaambia kuwa serikali hii inachukia mwanamke wa nchi hii, ninamaanisha hivyo. Cha pili, ushirikishwaji katika utawala. Wapi tumeona ushirikishwaji katika nchi hii? Tunaona jinsi uteuzi huu ulivyotolewa kwa kuzingatia misimamo ya kisiasa, kwa kuzingatia eti ulishindwa kwa uchaguzi mdogo, na rais anaonekana kwa mzaha sana akitueleza jinsi ati siku za kupeana appointment kwa wanasiasa zimeisha. Kweli? Are you kidding us? Je, umejitazama kwenye kioo bwana rais na kuona kuwa wewe ni picha ya unachokidai kile ambacho hautokifanya? Wewe unasema mbele huku unaenda nyuma, unasema juu ilhali unaenda chini. Yaani chochote unachokisema inatulazimu sisi tutafsiri kinyume ndio tuweze kuelewa. Yaani akisema mimi si mfisadi, tunajua anasema yeye ni mfisadi. Kazi yake ni kinyume. Umesikia pale akisema sijui mambo ya Sifuna sijui nini. Sifuna akasema nilimpatia hii MOU na hakuchukua muda kuisoma. Cha 3, kulinda na kuimarisha ugatuzi. Jinsi gani? Umelinda jinsi gani? Wapi? Kaunti yenyewe hukaa miezi kadhaa bila malipo kutoka kwa serikali ya kitaifa. Unajua hilo? Juzi muda ule ambao ulikuwa unatoa hiyo ripoti ya uongo, hata ulimi ukakuteleza.
Hii ilisisitizwa na Mheshimiwa Clive, yule chief injector mwenye alisema sisemi kwamba hatuna mtu mbaya ndani ya nyumba. Mwenye alikuwa anasema tunahitaji kukarabati nchi hii na tunahitaji kuanza na nyumba ya serikali. Ndio huyo. Alituambia vizuri sana venye ulifanya tofauti kubwa sana ya fedha. Ukisema eti utatoa bilioni 40-50 kwa kaunti. Wakati tunajua vyema kilichotengwa na kuidhinishwa ni shilingi bilioni 40-20 za Kenya. Hiyo 30 inatoka wapi? Ama ni commission ya kwako ambao umejiwekea pale juu? Hapo nakwambia agenda namba 3 nakupa 0. Cha 4, maneno na ugatuzi imara. Hata kile unachokifanya Nairobi, ukijifanya kuwa utatoa bilioni 80 kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kama serikali ya kitaifa, ilhali unadaiwa deni, unadaiwa na kaunti ya Nairobi shilingi bilioni 100 ya Kenya. Alafu unakuja na kusema utawapatia shilingi 80 bilioni, ni kama unawapatia zawadi. Boss, wanakudai hiyo shilingi 20 bilioni ya juu. Iko wapi? Imeenda wapi? Of course, unajua place iko. Agenda ya 5, uwekezaji wa kiuchumi kwa vijana. Umewekeza vipi kwa vijana? Msitueleze kwamba hizi handouts ambazo mnazitoa kushoto kulia ndio uwekezaji kwa vijana. Ninyi watu kupitia serikali yenu, kupitia waziri wako wa mambo ya nje, mmepeleka vijana wakapigane kule Urusi, tena wakiwa mstari wa mbele. Tunaona wazazi wakiandamana nje ya ofisi yako ya serikali wakikuuliza wako wapi watoto wao. Tunaona wazazi wakizika majeneza ambayo hayana miili, kwa sababu mnachokifanya ni ku-auction vijana hawa nje ya nchi ili waweze kuteseka, na hata hamuwasaidii wakati kumeharibika. Na hiyo ndio mnaita economic empowerment. Na hapo nawapa 0. Cha 6, kudumisha uadilifu na uongozi. Lakini je, nahitaji kuzungumza juu ya haya yote? Hapana, hii nitaichanganya na agenda namba 7, kudumisha uadilifu na uongozi, na nitaichanganya na kupambana na ufisadi. Tunajua kashfa zote ambazo tumekuwa nazo, tukianzia na trilioni 1.3 ambazo haziwezi kufuatiliwa kutoka kwa eCitizen, bilioni 50 ya SHA yenye ulikuwa unaambia na Zingathongo kwamba ana wazimu. Unawaita wanawake wa nchi hii wazimu. We, tutakuonyesha kuchizi ni nini. Unacheza na sisi. Haya, usalama wa haki ya kukusanyika kwa amani. Samahani, Vincent Ayomo yuko wapi? Mjane wake bado hadi saa hizi anasubiri taarifa kamili kutoka kwa serikali na haki. Agenda ya 8, fidia ya watu. Hatutaki fidia iwao yoyote kwa watu, ila tunataka nyie muwashike na kuwaswali wale ambao waliwaua wenzetu vijana. Kwa nini DIG bado anatembea huru? Kwa nini kesi ya Rex Masai iko kwenye kesi ya kutajwa tu kila wakati? Inatajwa kila siku kwa sababu DPP amekataa kutokea. Agenda ya 9, kulinda uhuru wa watu. Hiyo nayo wacha tu nicheke anyway. Wacha nicheke kwa sababu hakuna chochote. Mkenya siku zote abduction zimejaa. Watoto wetu wanatekwa nyara kila mahali. Wasijulikane waliko. Anyway, nimemaliza kulingana na mimi na wapatia 0 kwa sababu hakuna chochote kimetekelezwa. Ya muhimu, agenda ambayo ni ya 10 na ya muhimu. Ikumbukwe kuwa IEBC imeingia ikinyemelea wale watu ambao waliokuwa wanashughulikia uchaguzi uliopita. Ndio hao ambao wamekuwa na hoja na upinzani. Kila siku wameibua hisia ama hoja zao ama tashwishwi na hawa watu. Na bila kujali mmekwenda kinyume na agenda hii ya 10 ambayo ni muhimu sana na ya msingi sana kwa kile baba alichosimamia. Ugatuzi wa uchaguzi wa 2022. Hiyo nayo mlipuzilia mbali, hakuna ambaye alitaka kuitaja. Mlikataa kuizungumzia kwa sababu mnajua ikishakaguliwa IEBC haitatumia mifumo ambayo wanataka kuitumia kwa ajili ya kura ya 2027. Na ni maombi yangu upinzani wasije kanyamaza
ama wasije nyamazia hii kitu, kwa sababu wananchi wa hii nchi wanahitaji serikali ambayo inaheshimu sheria, serikali ambayo inaelewa katiba kuwa si kitabu tu cha kusoma, serikali ambayo haiui watu wake. Yaani kama haiui na risasi, inaua na uchumi, inaua na ufisadi na kadhalika. Kwangu mimi hizi 10 point agenda hazijatekelezwa. Kama vile tu Sifuna alisema alimpa Zakayo hiyo document, hiyo MOU na hakuisoma. Maoni yako ni ipi? Tukutane pale kwa comment section ili tuweze jadili zaidi. Je, unaona hizi 10 point agenda zimetekelezwa na serikali ya Zakayo au la? Kwaheri ya kuonana, Mama Radi hapa.